Haya basi, leo ni siku ya huzuni mkubwa. Nataka niwaulize kweli, tuna nchi ama hatuna? Wangapi wanasema hatuna nchi? Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wangapi wako tayari? Yale ambayo tumeona hapa, nataka pia niwaulize, nataka kufanya mazungumzo na watu wanaoua. Wangapi wanasema mazungumzo kawe? Basi, wangapi anashukuru baba wa kuja kusimama na watoto wake? Baba ni baba, sio? Baba ni baba, sio? Kwa hivyo haya maneno ndio hayo. Ngoja haya, viva jezi, viva viva jezi, viva. Poleni sana. Mimi na maswali matatu tu, niko tayari kujibu. La kwanza, dialogue or no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? La pili, Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? La tatu na la mwisho, Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke aende? Asante. Na kuja hapa nyuma kidogo, kuja hapa hivi, kuja.